Erganafa sasa kima yele. Anaweka chico! Huyu ni nani? Chico ushindi wa kubanza. Kamulizani ni striker ama kiungo mshambuliaji wa mchongo. Imekula kwako brother. Ladies and gentlemen, fimbu, fimbu, fimbu. Wanacharaza ini salio kongoman. Chico ushindi wa kubanza hatimaye. Dr. Alidia Ucho kwa mguu wake wa dhahabu wa kushoto. Kima yeleweka cross ya upendo kwelikweli, diving header from Chico ushindi wa kubanza. Ameibambika ndani kule, golikipa ametive. Anaogelea tu. Nani alisema Chico hawezi kufunga? Beyond the reasonable doubt. Ni swala la muda atawasema. Wananchi wanaendelea kumwagilia moyo kwa raha hapa.